Coach, it's just a few hours to the game. Tomorrow, 6 p.m. Tell us briefly how the boys are prepared. We are ready. We are ready for the game for tomorrow. Game tomorrow. Now, you know, it will not be easy, but we have a small advantage since the first game in Chiamazi. Now, we need to manage well this advantage, especially to play our football, because the advantage is very small and we need to increase it. We have the quality to do that. You know, just to stay focused in our football and to play well. I think if we succeed to play well, we can win the game tomorrow. And coach, your second game tomorrow, I think it's going to be, of course, different, comparing to the first game you played versus APR. What is your game approach for tomorrow? Like all games for us, because you know, we have our plan, game project since last season, and we don't change it. We don't change it. We need just, like I said before, about my players, to have the good mentality, to stay focused in our football, because we have enough quality. And I think the opponent know it. Of course, the opponent also have quality. And during the first game, we succeed to manage each other between the two teams. The first game for them, their plan, it was to defend well and to try to play, to proceed by counter-attack. Unfortunately for them, we succeed to win. Now, tomorrow, maybe they change their approach, maybe, but for us, we keep our approach, we continue to play our football. You sounded very confident talking about the game approach of APR as they sat back, you know, and they're playing the counter-attack. You said maybe they're going to open up and, you know, you have the more opportunities to score. How confident are you? On what grounds are you basing your confidence? It's the football. You know, it's the football. We are not here to save a life like a doctor. We are here to enjoy, to do our best, to play our football, to enjoy the atmosphere with the fans, the different fans, for us, for the opponent, and to offer the people, Tanzanian people, maybe good show. About my team, I know my team since last season. I'm with them, and I know my players. It's why I'm confident. It's why I'm confident, but it's the football. Even if I am confident, we need also to be careful, because the opponent have qualities, like I told you before. But the most important thing for us is to control our football, to control our emotion, because of course tomorrow we can feel some emotion. It's our job to control it, to stay focused in our football. You know, we have advantage. It's small, but it's good advantage. What should the fans back home expect? The fans? Yes. We wish to have a lot of fans. Back from home. Fans back home. Ah, in Tanzania, yeah. Ah, they can support the team in front of their television. We can feel it. Wow. We can feel it here, inshallah, and we will do our best to make them proud and to make them happy about their team. Ready to go back home with a smile? Yeah, big smile, inshallah. Fai, karibu sana Kigali tena. Masa machache, mtanange, dhidi APR. Unazungumziaje kwanza? Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kufika Rwanda salama. Hapa ni nyumbani, kwa sababu mara ya pili tunakuja. Kwa hapa ni nyumbani, kwa tunamshukuru Mungu. Watu wa Rwanda karibu sana, kwa mara ya pili wanatukaribisha vizuri, kwa tunawashukuru. Asante. Goli moja. Kwenu unaona inatosha kweli hapa? Mashabiki wanasema hapa hatoki mtu. Sisi tumejiandaa vizuri na tunajua APR tunajua vizuri, wana uwezo mkubwa, wana timu kubwa hapa Rwanda.
Kwa hiyo sisi tumefanya mazoezi jana na leo tunafanya mazoezi yetu ya mwisho kukabili mchezo ambao unaokuja. Tutaangalia mapungufu yao ili tuwatumie na tutaangalia sana ni ubora wao upo wapi ili tuthibiti. Kwa hiyo tutafuata maelekezo ya walimu ili kufanya vizuri katika mchezo kesho. Hapa Rwanda kuna washabiki wengi wako Feitoto. Unaweza kumwambia kitu gani? Sina mengi ya kuambia zaidi, waje kesho waje waone burudani, watu support. Hasa tunawakaribisha sana wapenzi wa Rayon Sport. Mnawakaribisha? Tunawakaribisha waje tushangilie kwa sababu ni wenzetu. Kwa hiyo tunawaomba sana waje kwa wingi ili kuja kuona burudani katika mchezo wa kesho. Kwa sababu gani unawakaribisha wa Rayon pekee? Kwa sababu hapa Rwanda kuna timu 15. Kwa sababu una choose Lion. Lion Sport wana wapenzi wengi wa Azam FC. So hao tu ni Rwanda nzima wapenzi wa Azam FC. Kwa hiyo tunawakaribisha wote waje katika mchezo wa kesho na mimi tutawapa matokeo mazuri na tutawafurahisha. Tutegemee nini? Tabasamu nyumbani? tutegemee tabasamu kwa sababu mchezo utakuwa rahisi kwanza. Mchezo utakuwa mgumu lakini sisi tumejipanga vizuri, lakini naamini mashabiki watafurahi. Kesho kuna goli lako? Inshallah, tuombe kwa Allah. Tukirudi nyuma kidogo mechi iliyopita ya Dar es Salaam kwenye uwanja nyumbani pale. Labda upungufu uko wapi upande wa APR ulivyoiona? Kama nimezungumza awali kwamba APR wana timu nzuri. Wana timu nzuri, wana wachezaji ambao wana experience kubwa, mashindano yao wanashiriki kila muda. Kwa hiyo wame play part yao na sisi tume play part yetu. Kwa hiyo tunawapongeza kwa mchezo uliopita ambao wametuonesha upenzani mkubwa, lakini kwa mchezo wa kesho tutafanya mazoezi yetu ya mwisho leo ili tukapambane nao vizuri.